mulifanya kazi muhimu sana ya kufanya uchaguzi ile ya amani na uvumulivu. Na pia ninataka kushukuru wale aspirants wote ambao waligombea hii kiti kwa tiketi ya chama cha ODM. Mulikuwa watu wangwana, watu safi, watu wa roho safi, watu ambao wako na imani na chama yao. Baada ya kumaliza uchaguzi tulikuwa na shida kidogo kidogo, lakini mlikubaliana. Sasa tumepata kandidati wetu, na kandidati wetu ni Bernard Okoth. Na huyo sisi zote sasa tuko nyuma yake, tunamsaidia mpaka ingie bunge. Ingine ninataka kusema, mimi wakati Imra alichaguliwa nilisema Mungu ametusaidia. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe alijua hii kiti ilikuwa ya Okoth mpaka 2022. Na Okoth alikufa. Na kukufa, Mungu amesema Okoth mwingine ndiye atakamilisha hiyo msafara. Na sasa wewe Mariga, wewe Owalu, kama wewe pia ndugu yako alikufa hapa, basi kuje usimame. Hello? Ingine, mimi nilikuwa naomba Mungu sana sisi kama ODM, tukishachagua mtu kama ODM Kibra, hiyo uchaguzi imekwisha. Sasa hii ni kupiga tu, kuweka tu sahihi. Ili ndugu yangu aingie, na tarehe 8 mwezi wa 11 mimi nangoja huko bunge, kwa mlango ya bunge kumkaribisha. Nyinyi wenyewe watu wa Kibra, wakati Okoth alikufa, nyinyi ndiye mlituambia kama chama cha ODM mnataka mtu wa Kibra, hamtaki mtu wa nje, si ndio? Unajua hii kiti inakuanga na bahati. Hata mimi nilikuwa nataka ni resign, niwache ile ya Super South, nikuje nisimame nipate bahati ya hapa. Lakini mlisema mnataka mtu wa Kibra. Hata mimi mwenyewe unajua niliishi hapa Kibra. Nilikuwa naishi hapa Kibera chini la Insaba. Hapo nyuma ya Sunday Studio. Hapo ilikuwa kwangu. Kwa 4 years. Odero panga kwa hapa, umulize nikimaliza atawaambia mahali nilikuwa naishi. Lakini mlisema mnataka mtu ambaye anajua shida ya Kibra. Watu wa Kibra wanalala namna gani? Wanakula namna gani? Na huyu kijana Imran, kwa miaka miwili, wakati Okoth alikuwa mgonjwa, ni yeye ndiye alikuwa mbunge wa hapa. Kwa hivyo alianza kufanya mazoezi ya kukua mbunge wenyu. Mimi naomba, na hii si siasa ya kabila moja, ODM si chama ya kabila moja. Yes, Raila ni party leader ako hapo juu, lakini deputy party leaders, moja ni Mluya anaitwa Oparanya. Moja anatoka Coast anaitwa Ali Hassan Joe 001. Chairman ndiye Msuba. Na wengine wananiangalia wanafikiri mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo above, tunaita Suba. Sasa Wajaluo wameanza kunungunika. Na Secretary General wetu ni Mluya, si ndio? Kwa hivyo tuko na chama ya kabila yote Kenya mzima. Na hii ni chama peke yake Kenya mzima. Sasa wewe ukiulizwa hapa hata wabunge, ukiwauliza chama Jubilee mwenyekiti wao ni nani? Ni wangapi wanajua mwenyekiti wa chama cha Jubilee hapa? Lakini ukienda hata North East na uende Garissa uulize chama cha ODM chairman ni nani, watasema ni John Mbadi. Hii ndiye chama peke yake nchi hii. Na Jubilee wana candidate hapa. Hii ni Jubilee bandia inaitwa Tanga Tanga. Umeona chama ya Uhuru Kenyatta wameleta mtu hapa? Na mtaona watu wa Jubilee ya ukweli, real Jubilee watakuja hapa kupigania, kupiga debe kwa yule Imran Okoth. Kwa hivyo hii Jubilee Tanga Tanga tunataka waambie Kibira si kwao. Kibira ni kwetu, Kibira ni bedroom ya baba. Na ndugu yangu, rafiki yangu Mudavadi,
kama wakati wa swearing in Uhuru Park ulingoja simu ya baba. Kwa nini wakati huu hujangoja simu ya baba? Kwa nini unaleta tu kijana bila kungoja simu ya baba? Wakati wa kuapishwa Uhuru Park anangoja simu ya nani? Ya baba. Sasa kiti kibaki wazi Kibra hajangoja simu ya baba. Hiyo ni ungwana kweli? Na Mariga ndugu yangu. Hata sijui kama I don't know whether I'm older than him or he's older than me. But you know, Mariga is used to having agents. You know, when he was a footballer, he was using agents to take him to play for various clubs. Inter Milan, nanini, nanini, nangine, nangine. Ata hapa siasa, alingoja agent. Lakini alipata agent mlagai. Anaitwa William Samoei Ruto. Akamdanganya, akamleta kwa kiti ambaye hawezi shinda. Sasa mtu ambaye hata kura hajawahi piga nchi hii mzima na anataka kurepresent Kibera. Hata ukimuuliza Kibera iko na wards ngapi, anajua? Enda umuulize Lindi inaanza wapi na inamalizia wapi. Ya mwisho, Boni ya Luali. Yani, kwani siasa ukishaingia na utoke hakuna mshahara unakuwa mtu hovyo hivi? Yani mtu ambaye amekuwa mbunge mara mbili akawa seneta mara moja. Sasa anaanza kupanga dishes kwa Ruto. Ati yeye anapanga meza kwa Ruto. Anatoka Kakamega ati anakuja kushinda hapa kiti Kibra. Na kwake ameshindwa na Oparanya. Atashinda kweli? Vile ODM tulimnyorosha kule ndiye tutawanyorosha hapa. Wangapi wanasema Mbadi tuko tayari kuhakikisha Imran ameingia bunge? Nitarudisha maneno huko kwa baba. Yes, I know. Na mnajua hapa Kibra tuko na kamati ya kuangalia maneno ya campaign. Sisi tutakuja kama wageni. Unajua huyo. Kwa hivyo Mariga lazima jue uwezi chukua bibi ya mtu na tena ukuje uchukue kiti ya mtu. Vijana ria. Warembo hai. Kibra tibim. Kibra tialala. Achague moja, achague bibi ama kiti. Uwezi kuwa na madharau uchukue bibi ya mtu ukae nayo kando ndio anakupropose na ukifika usiku unatoa naye pressure. Alafu kuje Kibra na sasa hiyo saizo pia unataka kiti ya mtu. Itawezekana? Wamama mtakubali? Uwezi piga Ken Okoth nyuma tena umpige mbele. Itawezekana? Itawezekana? Kwa hivyo mimi nataka kuelezea waziwazi. Jambo la pili, hii Kibra constituency, hii ni nyumba ya baba. Huyu deputy president anaitwa William Ruto. Ana ushenzi, ana ujinga na ana madharau. Na round hii, tunataka kumuonyesha hiyo madharau yake lazima iishe hapa Kibra constituency. Mimi kama Babu Owino nilisema naogopa nyuki, Mwenyezi Mungu na Raila Molo Odinga. Hii ODM yetu hii, hii nyumba yetu ya ODM ndio imejenga Ruto. Imemjenga ijamjenga? Saizi ameshika makende, ameona imejaza mkono, anataka kudharau nayo baba. Mtakubali? Vijana timim. Wa mama hai. Warembo mwe. Niliambiwa wa mama wako Ushago si town. Kwa hivyo hapa tuko na ware. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi. Kulikuwa na nyakati ambayo nyumba yetu imechukuliwa na hawa watu. Ilichukuliwa ama haikuchukuliwa? Hawa watu walinyakua nyumba yetu. Saizi wameshaenda na nyumba, wanarudi, wanataka kuchukua kitanda ya baba. Mtakubali? Raundi hii kitanda ya baba iezi yenda.
Ruto haezi kutuambia ya kwamba yeye ndiye anaweza lala kwa kitanda ya baba kushinda baba mwenyewe. Mtakubali wa mama? Vijana mtakubali? Hii round hii mimi nawaomba watu wa Kibra tuache siasa duni kando. Hii siasa ambayo inasemekana ati yoo Imran alichoma ndugu yake, hiyo ni siasa ambayo haifai isemwe kwa sababu the wishes of the death must be respected. Kweli uongo? Leo nikisema ati nikikufa nizikwe state house, lazima hiyo state house ndio nizi? Sini hivyo? Kwa hivyo Ken Okoth kama aliamua, mheshimiwa marehemu kama aliamua akikufa achomwe, haikuwa decision ya mheshimiwa Imran. Na mimi nawaambia, mimi kama Babu Owino pamoja na waheshimiwa na wana Kibra, mimi nitakuja hapa Kibra, nitalala hapa Kibra, nitafutie tu nyumba na vitanda ngapi peke yake. Nitalala hapa, nitafanya kazi ya Imran, kazi ya mheshimiwa Raila Molo Odinga. Na huyu Raila wetu tusidharau huyu jamaa, kwa sababu ya Raila tumeona multiparty. Ukweli uongo? Kwa sababu ya Raila tumeona jinsi ambavyo Moi alitolewa katika uongozi. Ukweli uongo? Kwa sababu ya Raila tumeona constitution devolution ikakuja. Ukweli uongo? Kwa sababu ya Raila tunaona amani sahihi. Mbona anadharauliwa saizi? Tutapigania Raila ana kwa ana, bega kwa bega, uso kwa uso, tako kwa tako, na tutahakikisha ya kwamba Raila ashinde uchaguzi ya 2022 pia. Na mimi leo nataka niwaambie ukweli. Vijana Tibim, vijana Ria, 2022 hii Kenya hatuwezi chagua mwizi, mtu ambaye kila kitu ni mwizi. Na usishangae huyu ni mwizi ambaye anaweza iba hata nguo yake ambaye ameweka kwa kamba. Na huyu jamaa